nasikitishwa sana na yale ambayo tumeona ikifanyika kwa IEBC. Mimi na viongozi wengine hapa tukiongozwa naibu wa rais, tulikuwa na rais Uhuru Kenyatta siku hiyo ya 2017, wakati mtu wa kitendawili alilete vurugu. Na nimeona ya kwamba ile inaendelea kwa IEBC is a systematic plan to cause chaos and confusion in the country so that BBI iweze ikarudishwa in the style of 2007 ya Kofi Annan. We want to tell President Uhuru Kenyatta, since you swore to serve for only 10 years, please, Mr. President, don't use the back door to put our country into crisis for purpose of another Kofi Annan moment, for purpose of extending your term and extending the term of handshake and kitendawili. We want a nation that is united, that is democratic, that is able and willing to, presidents are able and willing to hand over power to the person who is coming after him.